Hebu funga macho yako. Funga tu macho yako. Na inua mikono yako mbele za Mungu. Kwa jina la Yesu Kristo. Roho Mungu ananiambia kuna mtu anahitaji kufunguliwa hapa leo hii. Kuna mtu anasumbuliwa, nasema funga macho. Kuna mtu anasumbuliwa usiku anapoenda kulala, unangangana sana, watu wanakunyonga usiku. Imekuwa ikikusumbua kwa muda. Na uko hapa katika mtano huu. Nataka ukuje hapa mbele. Kuna anga ambayo inaongea kwako vibaya, ambayo inakutesa. Umekuwa ukienda kulala lakini unangangana na maroho zinakufukuza, wengine wanakutaka kukata na panga. Uko hapo unangangana. Kuja tu hapa mbele. Just want to pray with you. Kuja tu hapa mbele. Nasema funga tu macho yako. Umekuwa hapa, uko hapa katika mtaro huu. Umekuwa na shida ya damu, kuvuja damu katika mwili wako. Umekuwa ikikusumbua. Damu yako ukifika wakati wako, wewe ni mama, umefika wakati wako kwenda mense zako, inakuja na haina nani stop. Umekuwa ikikupa aibu muda mrefu. Ujiuliza nitafanya namna gani kuja hapa. Usiogope, just come. Na mtu hapa amekuwa kitoka toka damu kiaja holela holela, inamsumbua wakati anafika mense zake za kwenda katika period, inamsumbua. Ikikuja inakuja nani stop. Kuja hapa, nasema kuja, nasema kuja, nasema kuja. Kuna mtu hapa anasema funga tu macho, tulia. Katika tuko katika anga ya Mungu na tayari uwepo wa Mungu uko mahali hapa. Kuna mtu hapa ni mama. Na ni watu wawili. Ulipoteza nguo zako za ndani, kateseka sana mara nyingi wakati ulipopoteza hizo nguo, nguo hizo zilipotea. Kaanza kujiuliza hizo nguo zilienda wapi. Na tangu wakati huo una experience challenges kwa marriage yako, wakati mingi unangangana mwelewani na mzee wako. Nguo zako za ndani zilipotea. Watu wawili wako hapa ni wamama. Nguo zao za ndani zilipotea. Kipia hapa. Wapili asonge hapa. Nasema huyo ni wakwanza. Wapili asonge hapa. Kuna watatu. Yanaweza. Nataka muende kwa experience kile ambacho Mungu anaenda kufanya kwa wapendwa hawa. Maana anga imechafuka. Anga hii imechafuka. Anga hii imechafuka. Wanaachiliwa katika jina la Yesu. Yes. Wanafunguliwa wanaoteseka na kuota ndoto mbaya. Anga imekatika. Anga imechafuka. Anga imechafuka. Mikono ya somebody. Inua tu mikono yako mbele za Mungu. Yes. Inua mkono. Limweza yote yaliyonishinda. Yes, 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 yes
Yesu nakupoteza Yesu sasa chukua mateki Yesu kama mateki moto ndio Yesu moto ndio Yesu moto ndio teseka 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 nimeshikwa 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 piga nuru mkera piga nuru mkera piga nuru mkera kwa jina la Yesu Yes, I'm going to
Kuite jina gani? Jina yote mazuri ni yako. Bwana wewe ni mtamu, wewe ni mzuri. Linganishi na miungu. Hakuna kulinganisha na Mungu. Sala sante. Bwana tukupa sadaka ya mioyo yetu. Yes. Oh Baba ninakuheshimu. Baba ninakuheshimu. Sante. Yes. Tendo yako yatisha kama nani. Kulinganisha na nani Bwana? Hakuna kulinganisha. Kulinganisha na nani Bwana? Hakuna. Oh Baba. Oh Baba. Asante Baba. Oh Baba. Asante. Kuna mtu mali hapa anataka kuomba na yeye. Uko hapa lakini kwenye ndoa yako hauna amani. Umengangana na huyo mume lakini hauna amani. Kidogo kidogo mwimbaji. You are just here. But in your marriage you have no peace. Uko hapa kwa ndoa yako hauna amani. Unangangana na hiyo ndoa lakini mume wako hakusikii. Na mara nyingi anakupiga vita. Nataka niombe na huyo mtu maana nataka kumaliza. Yes, I want to end up. You have no peace in your marriage. Hauna amani kwa hiyo ndoa. Mnakorofishana kila wakati. Yes, I want to pray with you. Usiogope watu watakuona ukikuja. Usiogope kuona watu ati watanisema kwamba kwangu sina amani na bwana yangu. Usiogope hata kama bwana yako yuko mahali hapa. Yes. Bwana nakuona, maana amekumulika tayari. Ukinapozuia kukuta mimi sitangangana na wewe. My time to minister is over. Wakati wangu wa kuhudumu umeisha. Yes. Wewe nimetaka kukusaidia tu. Yes. Katika jina la Yesu. Bwana tu huyu amekuona si hata mimi. Uro wa Mungu amekumulika tu. Si hata mimi.
Hizo maroho umesukumiwa kuhangaika maana kwenu watu hawajaoleka wakiba wakikaa kwenye ndoa. Ona hiyo roho imeshikwa. Kuanzia kwa miguu hapo natangaza nguvu za Mungu za moto naanza kuchoma kuanzia hapo. Utasimama hapo. Utasimama hapo. Utasimama hapo. Yes. Tuna roho Yesu. Tuna roho Yesu. Shika hii. Anga hii imeshikwa. Tunakamata kwa jina la Yesu Kristo. Shika. Tulia kwa jina la Yesu Kristo. Aina shika kwa damu ya Yesu. Pesa nguvu. Na kupoteza nguvu. Changanyikiwa sasa. Kimya mbele ya Yesu. Kimya mbele ya Yesu. Neno. Wewe ni nani wewe? Kuna uwezo na mamlaka yote. Wewe ni nani kwenye anga ambaye Bwana ameitukuza hii? Jina la Yesu. Angalia shetani. Wewe ni kiburi wewe ni nani? Niko mamio. Tulia hapa. Yes. Be loose. Usako. In the name of Jesus. Kuna uwezo na Yesu. Kuna uwezo na mamlaka. Tamko chafu. Kimya kwa jina la Yesu Kristo. Masada kapo. Fungua hizo mikono, asifunge mikono, asifunge mikono. Fungua hizo mikono, asifunge. Asifunge mikono. Rabo sita. Tii neno la Bwana. Rabo sita da basi. Respect. Tii Yesu Kristo. Rabo sita. Tii Yesu Kristo. Pia. Wewe uli hapa. Ambao ume. Natangaza kwa yenu kinachomeka. Kwa jina la Yesu. Kuchinia mafuta ambayo ameachilia maisha yangu. Naomba mtumeka na mweke. Naomba mtumeka na mweke. Piga nduru mkienda. Piga nduru mkienda. Piga nduru mkienda kwa indo hamu. Ndoka. Katika chini. Kwa chini la Yesu. Kasema piga nduru. Toka. Shikumelezi. Piga nduru tukienda. Katika chini la Yesu. Eh? Mwato. Naonge na nani hapa? Songa. Oo. Kwa kinya. Mwunuwa kandoka. Nika shanda. Nga shumunuwa kufuwa masulu wao. Chomeka sasa. Moto. Chomeka sasa. Chomeka sasa. Naiti sharia enforcement. Naiti sharia enforcement. Kusikia haya maombi. Watakuangalia. Tunapaa. Moto. Moto.